wakijifanya ati ni siasa, ati katiba imekubali wafanye vile wanataka. Katiba ya Kenya, na hakuna mtu anajua katiba kutuliko. So what is to tuambie Kiingereza mingi. Hiyo Kiingereza tumeijua miaka mingi. Mpaka tukaachana nayo. Your rights end where my rights start. Haki zako zinaishia mahali haki zangu zinaanzia. Uko na uhuru wa kutupa ngumi hewani, lakini bora usifikie pua yangu. You have a right to box in the air, but your right to box in the air freely ends where my nose starts. Tutaki Kiswahili mingi. Na kwa sababu ujeuri umejaa Kenya hii, na kutojali sheria, na kujiamini, na kiherehere, na ujuaji, hiyo Jumatano ambao watu wamesema, wale wahuni wa Ijumaa wamesema watatoka waende wakaribu mali tena, wajaribu. Tumetayarisha. There is no freedom to riot, to loot, to destroy. Kitaka kufanya mkutano, enda kiwanja kama hii, ongea mambo yako ya siasa, sema kama wewe ni mtu ya upinzani, useme mimi sikubaliani na serikali kwa sera hii na sera hii na sera hii. Ikifika saa 12, shika njia, enda nyumbani kwako. Yes. Sisi hatusemi watu wasifanye siasa. Lakini Ijumaa, wale wanasiasa walisema wanafanya siasa. Saa 11 asubuhi, hata mkutano jaanza, wamama wameanza kuporwa, wavijana wameanza kudungwa visu, wameanza kungoa reli na kungoa barabara, wameingia maduka ya watu, unaingia butchery, unachukua nyama, unakula. Sasa, ukikula nyama ya mtu ambaye ni hasla, anatafutia watoto wake amechinja kambuzi kamoja hapo, hauze, apate faida ya 300. Ukikula hiyo nyama, ndio bei ya unga itashuka.